Leo tuendelee na taarifa zetu. Maandamano yameshuhudiwa katika kaunti ya Siaya huko Ramba eneo bunge la Rarieda kutokana na madai ya kuripotiwa kuuliwa kwa watu wane na wengine kujeruhiwa, ikiwa ni kutokana na kuchimba dhahabu ndani ya migodi iliyopo chini ya umiliki wa raia wa Uchina na kampuni moja. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla ameandaa taarifa hiyo kwa kina. Wenyeji hapa walijitokeza kupaza sauti wakitafuta haki. Niliwapata maofisas wa hiyo watu wa China, director na wafasi wake ambayo ni watatu. Waliniambia ati bibi yangu tayari amekufia kwa mkononi ya wa daktari. Nikifanya uchunguzi nikakuta kuna huyu mama aliuawa huko kwa kambi ya China. Watu wa China waliua bwana yangu, walishikana na mashemeji yangu wawili, wakaua bwana yangu wakanifukuza na watoto. Madai ya kilio chao ni kuhusiana na jamaa zao walioangamia mikononi mwa kampuni husika. Hadi sasa wamejibiwa na kimya, kama kwamba hakuna watetezi. Duru zikiarifu kwamba kampuni hiyo ilikosa idhini kutoka kwa shirika la utunzaji wa mazingira la NEMA na wizara ya madini nchini. Tulileta kesi hapa kotini, wakapewa stop order. Mpaka sasa hivi bado wanaendelea na kazi, hawaja stop. Sisi kama wakaji wa Ramba tumefumilia ya kutosha. Kutoka leo kama Wachina bado wataendelea kufanya kazi, sisi kama raia au community tutachukua hatua mikononi wetu, kwa sababu wamekataa kusikia oda ya mahakama. Licha ya mahakama kupiga marufuku zoezi hilo la uchimbaji madini eneo hilo, wakazi waliandamana wakiulizana ni kwa nini mwekezaji huyo bado ameshikilia msimamo wake, msimamo ambao umezaa hasara kwa nyumba za wenyeji, ikiwemo kupiga nyufa na hata uchafuzi wa mazingira, jambo linaloathiri afya yao. Sasa wale Chinese wamekatazwa kuendelea na hiyo maneno ya mining ambayo wamekuwa kifanya bila license huku Siaya, mbali inaitwa Rarieda. Kesi bado iko kotini na tutaweza kufahamishwa the whole outcome 13th of May 2024. Hali ikionekana kuharibika, ni maandamano yaliyopazwa angani wakiitaka serikali kuchukua hatua za kutetea wanyonge. Hemed Abdalla, NTV Nairobi. Kijiri ni kwamba watu 6 wamethibitishwa kufariki na watu 7 kujeruhiwa katika ajali